Nizungumze mambo machache mafupi, alafu tutamaliza. Mambo saba ya kufanya kama Mkristo. Mambo saba ya kufanya kama Mkristo. Jambo la kwanza, mtafute Mungu na sio dhambi. Ukisoma Amos sura ya 5 mstari wa 4, Mungu anataka watu wamtafute. So kama Mkristo mzuri, jitihada iwepo kwenye kumtafuta nani? Zao Biblia inasema wamtafutao kwa bidii ndio watakaofanya nini? Watakaomuona. Natamani tutie bidii kwenye kumtafuta Mungu. Dhambi maana yake nini? Dhambi sio kudanganya tu. Kudanganya ni matokeo ya dhambi. Uzinzi, uasherati ni matokeo ya dhambi. Dhambi yenyewe maana yake unapo miss the mark of God. Ukikosa alama ya Mungu, tutasema wewe una dhambi. Sasa, ili usimtende Mungu dhambi, mtafute Mungu. Wamtafutao kwa bidii, watafanya nini jamani? Watamuona. I don't know, wewe unataka umuone Mungu kwenye eneo gani? Hamna miujiza? Hamuna maombezi yatakayo kuchomoa? Pale unapotaka kumuona Mungu ni kumtafuta Mungu kwa bidii. Maana wanaomtafuta kwa bidii wanafanya nini? Wanamuona. So don't think there's a prophet atakaye inaikuwa inatosha ile sauti. Don't think there is a prophet au nabii mtume atakaye kuombea, kukuelekeza kumtafuta Mungu. Biblia inasema tafuteni nanyi mtafanya nini? Unaelewa? Hakusema tafutiweni nanyi mtaona. The principle ya kutafuta iko na wewe mwenyewe. Haleluya. Simseme amina. Jambo la pili, ni kama nawapa maneno tu ya msingi sana. Jambo la pili, muogope sana Mungu kama Mkristo kuliko wanadamu. Usimuogope bosi kuliko unavyomuogopa Mungu. Kuna watu hawawezi kuongea na mabosi zao. Kuna watu hawawezi kusema neno kwa bosi kwa habari ya Mungu wake. Muogope Mungu kuliko mwanadamu. Mwanadamu ni nani hata Mungu amtazame? Sababu mwanadamu ni mavumbi na mavumbi ni atarudi. Lakini Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. So take care. Muogope Mungu kuliko kumwogopa mwanadamu. Ikiwepo yuko mwanadamu anakufanya umkosee Mungu, mwambie kaa kushoto, niache mimi, ninamwogopa Mungu. Wako watu wanaogopa kuachana kwenye mahusiano yao kwa sababu wanaogopa hivyo hivyo kuachana. Wako tayari kumtenda Mungu dhambi, wako tayari kosea Mungu kwa sababu tu wasigombane na watu wao. Biblia inasema ni bora ukaingia mbinguni una chombo, una jicho moja, kuliko kuingia na yote mawili alafu kaambua ukateketee milele. This is the price to pay. Hallelujah. Nasema kuna watu they are willing, dhamira zao zinawasuta. Mbona unakosea? Lakini sasa nitafanyaje Mungu?
sitaki kumkosea huyu. Wanadamu wana vigeugeu. You better trust God. Mwogope Mungu. Haleluya. Jamani, haleluya. Kuna watu wameambiwa wewe hutaishi, na waliowaambia ni wanadamu. Kuna watu wameambiwa hutofanikiwa, na waliowaambia ni watu gani? Ni wanadamu. Leo niko hapa nikwambie, ogopa Mungu. Mungu siku atakaposema ufanikiwe, hakuna mwanadamu atapiga kelele. Lakini wanadamu wanaweza wakasema usifanikiwe, lakini sio jawabu la mwisho na wala sio neno la mwisho. Yuko mwenye kauli ya mwisho. Muogope yeye. Neno lake lina nguvu. Na akisema imekuwa. Jamani, kama mnanielewa mseme amen. Tuko kwenye kizazi cha Wakristo wanaogopa hata watumishi wa Mungu kuliko wanavyomuogopa Mungu. Kristo sahihi anamuogopa Mungu kuliko anavyoogopa wengine. Na ya mambo haya yangekuwa yanaeleweka wazi, tusingekuwa tunabishana hata makanisani. Oh, oh, tuvae hivi, sijui tukae vile. You're wasting time. Hebu kile unachokifanya, mbona kwingine una behave simple like that? Mbona kwingine una behave? Mimi yani ni kogo mkweli. Sasa kwa sababu mimi sijaajiriwa, mimi yani naweza nikavaa suti hapa, kesho nikaja nikapiga t-shirt na jeans yani fresh. Umenielewa? Kwa sababu hata ofisini kwangu naweza nikavaa vyovyote vile. Sasa wewe sasa uliyeajiriwa, jiongeze. Kama bosi wako hataki mimi, si ndio? Sio amechora mabango pale. Basi hiyo hiyo conscious ikusumbue unapokuja kanisani. Kuna nini wamekiona? Mtu mmoja aseme amina. Kuna msemi kwa nguvu, amina. Haleluya. Sinaongea vizuri? Yes. Maana yake tumuogope Mungu kuliko tunavyoogopa. Don't do things kwa sababu ya watu. Fanya kwa sababu ya Bwana. Nikuulize swali. Ukiwa na 100,000 sasa hivi, Bwana akakwambia naitaka hii kwa ajili ya huduma. Alafu mpenzi wako akakwambia baby, baby, kama unanipenda, na shida na laki hiyo baby, alafu akakupenda, nini kitatokea watu wa Mungu? Ni baby au God, the owner of baby? Wewe ni shahidi. Nasisitiza, Mkristo sahihi anamuogopa Mungu kuliko wanadamu. It will take you time sometimes to pay the price. Sometimes it's the only thing you have and God tells you give it away. Kwa sababu ni yeye amesema, you have to do it. Mwambie binti au mkaka, sina hela vocha leo, leo pambana na hali yako, na hela hii hapa, ila Bwana ana haja nayo. Tukiwapata watu wa namna hiyo kizazi hiki, basi jina la Bwana litainuliwa sana. Lakini tatizo tunajikombeleza, na ndio maana hata wako watu kwenye mahusiano wanaumizwa. Lini nilikuwa naona mtu yuko kwenye mahusiano tu anapigwa na makofi, hajaolewa anapigwa makofi, ila anamuogopa. Yaani usimwambie mtu habari ya mchumba, mchumba wake akimwambia we nisisikie, lakini Mungu akimwambia usichelewe kanisani, anachelewa. Tumemheshimu nani na tumemwacha nani? If we want impact in our lives, lazima tumheshimu Mungu kuliko tunavyoheshimu nini? Wanadamu. Watu wa Mungu waseme amina. Namba tatu, hilo andiko nikupe Mithali 19:23, utasoma. Namba tatu, mpende Mungu na sio dunia. Mpende Mungu na sio nini? Dunia. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2:15-17. Biblia inasema
ukipenda dunia, kumpenda Mungu akumo wapi? Ndani mwako. Anayekuwa rafiki wa dunia anakuwa adui wa nani? Kwa Mungu. Unasemaje? Unasema naipendaje dunia mimi? Mimi naipendaje dunia? I'll show you. Utaangalia priorities zako, vipaumbele vyako. Asilimia 99 ni nini? What are you concerned with for God? Kitu gani kina kuwashawasha kwa ajili ya Bwana? And you are sleepless. Kama hakitatokea, moyo wako utakuuma. And that's why we are very busy kwenye mambo yetu. Mimi katai tuwe busy. Tena na this church nasisitiza tuwe nini? Busy. But for God tusiwe busy. Tuseme I am available. Anytime, yes Lord. Afternoon, yes Lord. Evening, yes Lord. In the morning, yes Lord, I'm available for you. And when we develop this character, some things are going to happen. Wangapi tunataka mambo makubwa kwenye maisha yetu? Nimekuja kukuandaa kwa sababu tunaenda nchi ya ahadi. Hallelujah. Natiso wa mfulai. Tunaenda nchi ya ahadi. Hallelujah. But you need to understand. Mpende Mungu kuliko dunia. Sema mimi nimeokoka, siipendi dunia, siipendi dunia. Hatuipendi dunia kwa maneno. Tunaipenda dunia kwa matendo yetu. Your time you spend kwenye neno la Mungu. Your time you spend in prayer. Your time you spend in worship. Kuna watu toka asubuhi hajasikia hata nyimbo ya kuabudu. Hiyo inaenda hiyo. Hata nyimbo ya Mungu tu imetaja. Mungu wewe upo. Najua wanipenda. Sina mwingine zaidi yako Bwana. Niende kwa nani? Niepuke uso wako. Kila mahali upo Bwana. Huu wimbo mpya huko. Sawa. Do you understand what I'm saying? Kutoka asubuhi mpaka hakuna ulicho abudu. Shosti, wapi? Mbagala. He, nimefika Mbagala, kumbe umeenda Tegeta. Jioni, hata muda wa kusema Mungu na kushukuru. You don't have that time. This is not Christianity. Alafu mje leo Jumapili mtu babaishi. Baba tupo, baba napokea, napokea. Wacha ujinga. Pay the price. Nchi ya ahadi, watu waliingia na principles. Enemies, you won't see them again. Now who are you going to see? God. Maadui wale ulikuwa wakikutisha hawapo tena. Sasa yuko Mungu, fuata kanuni, maana ni mfalme ameweka utaratibu. Hallelujah. Nasema mimi sipendi dunia. Ha? Tutaona. What is your priority? Even kwenye giving yako, kwenye kutoa. Kutoa. Simseme amina. Kanisani ukisema kutoa, mimi sihitaji hela yako. Na kufundisha kanuni za nchi ya ahadi. Hallelujah. Kutoa. Kila aliyeokoka ana imani. Ndio maana wanafunzi walipokuwa wanamwambia Yesu, tuongezee nini? Imani, akawaambiaje? Iko humo ndani. Mkiwa nayo tu, mkiwa nayo kama punje ya nini? Ya haradali. Naweza mkawaambia mlima ung'oka ukatupwe baharini na ukatii. Why? Kila aliyeokoka hapa ana imani. But do you believe kile Mungu anasema? Hapa ndio mtanange sasa unapoanza.
wakapo na mwamini Yesu humu ndani, mikono juu tafadhali. Haleluya! Yesu ni Bwana. Okay. How many of you believe kwamba Mungu yuko na wewe ofisini kwako? Why do you lie to get the favor of your boss? Kwa nini unadanganya? Si Mungu yuko hapo? Wakati wanaamini wanapokuwa kwenye daladala, Mungu yuko hapo. Kwa nini urudishi change ya conductor? Kwa nini una make conductor? Don't you know that God is there? Na kwamba Mungu amesema usiibe. Kwa hiyo hiyo, kuna watu wa ajabu wanasema, "Eh, Mungu niseme nini konda?" Yaani kuna watu wamekaa wameshika baba konda na kufunga na kutia upofu na kutia uziwi. Yaani nafungu na kufunga kwenye minyororo. Usije ukakumbuka hii change. Wewe wacha ujinga, huu ni uwizi mwingine. Don't you know that God is there? Where is your faith? Why are you crying in times of troubles? Wakapo wameshawahi kuogopa? What? Did you believe kwamba Mungu yuko pale na ndio yeye aliyesema usiogope? Wangapi wanapungukiwa na hela? Semeni vizuri basi. Mikono iko, mikono inatosha. Okay. Wangapi wana shida kwenye maisha haya? Yaani akiamka shida, akiamka akilala shida, akinania asubuhi shida, akikutana na watu story. Bwana mambo, ndugu yangu. Mungu yetu bora aje atuchukue. Hii dunia baba inatushinda. Did you know why David said? Kwa nini Daudi akasema Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu? Do you believe the scripture? Wangapi wamewahi kuumwa? Uliamini Mungu yuko pale kwenye ile ugonjwa? Na kwamba unaweza ukaamini ukasema kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona na ukawa mzima. Wangapi wamekuwa wakilinukuu ile andiko alafu alitokei kwenye maisha yao? Why? Faith. Lito. Kaimani. Ngoja nikwambie siri ambayo wengi hatujui. Nikikuita hapa kuja kukuombea, nikikuita mimi hapa kuja kukuombea, my prayers yanachangia tu labda 5% za uponyaji wako. 95% ni za kwako mwenyewe kumwamini Mungu. Ndio maana Yesu akiwa anawafungua watu anawaambiaje? Imani yako, sio ya kwangu mimi. Hii imani yako ndio imefanya nini? Imekuponya. Sio imani ya mtume, sio imani. Sasa kuna watu yanazunguka hapa yanaenda pale. Sasa napokea na kusikiliza, imani ya mtume ni ya mtume na imani ya nabii ni ya nabii. Imani yako wewe ndio inatakiwa ilete mabadiliko kwenye maisha. And that's why we are delay. Ndio maana tunachelewa. Na ndio maana hatupati zile package ambazo Mungu alikuwa anataka tuzipate kwa wakati, kwa sababu tunamsubiria mtu mwingine atuletee. Listen. The kingdom of God is all about taking. Taking. Unatekwa na wenye nini? Unatekwa na wenye nini? The violent. Unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio wanauchukua. It's all about taking. It's not about begging. When we go to the King of Kings, we are not begging. We are taking. Shika naeleweka. Fungua wa Korinto wa pili sura ya 9 mstari wa 8. Nilichoka siku nimejua hii siri. Labda nawe itakusaidia. Stop begging. Oh Mungu, niko mbele zako Baba. Wiki iliyopita niliomba, bado hujanisikia najua. Au umenisikia au labda utakuwa unaniwazia wazia unijibu. Stop. Take it. Nani amefika asome kwa sauti? Oh, umefika wako.
Wakorinto wa pili, soma. Wakorinto wa pili 9:8. And God can give you more blessings. God than can you do what? Need. Can give you more blessing. And you will always have plenty of everything. You will have enough to give to every good work. Umesikia? Number one. Umesikia ilo andiko? God will bless you with every blessing. King James anasema hivi. God has blessed us with all. Anasema, God has given us all grace. Sasa neno grace kwenye Amplified Bible, neno grace manake ni all favor. All favor plus earthly blessings. All favor plus earthly blessing. Yani kila aina ya kukubalika unapokutaka wewe na kila aina ya baraka ya kidunia unayotaka wewe, Mungu anakupatia. God has given us already. Where is it? It is in us. Ndio maana wa Efeso anakuja kusema ashukuriwe Mungu wa Bwana Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka mbili, kwa baraka tatu. Si ndio? Anasema kwa baraka zote za wapi? Za rohoni. Now you have to transfer hizo baraka katika uhalisia. How? Now it comes faith. If you have little faith, hauwezi kuleta vitu katika uhalisia. That's why I'm telling you, kwenye ufalme wa Mungu tunaamini about taking, not begging. You have been asking for so long. You have been asking for so long. Have you got it, what you are asking? No. Why? You are a beggar. And most of the time, you are complaining. Nitazame baba, wananicheka, nazalaulika. Eloi, Eloi, lama sabakitani. Ay! No! Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Now, faith. Sasa dawa ya little faith, dawa ya kaimani kadogo uliko nako, ni maarifa ya neno la Mungu. Na dawa ya weak faith ulionayo, imani yako ni ndogo tu, huwezi kuexercise. Ngoja nikuonyeshe watu walio exercise imani. Mwanamke anatokwa na damu miaka 10 na mingapi? Kapiga mahesabu. Kaona kusanyiko hili siwezi kupenya hapa. Lakini see this kind of faith. Unajua sasa ningi ukisoma Biblia kidogo na uweke akili yako ya ziada pembeni. Si ni sawa? But nikienda kukusa tu, mimi wala sitaki mtu. Sitaki mwili wake wote, wala sitaki mamikono yake. Sitaki hata mamiguu yake. Kwanza sura yake inawezekana ilikuwa inatisha, sitaki. Mimi nikikusa the hem kaupindu tukavazi. Ishu yangu mimi ndio hicho tunacho. So you see, she started fighting and a struggle. Kupenya. What is that? Wewe vipi wewe? Pita kwenye matogo. Wanaume wamevaa kanzu. Baba anatuna. Hey! Nani? Nani? Pita. Sije nikakutana ana kwa ana na Petro, atanikata makofi. Maana ndio bouncer wa Yesu. Sasa kapenya alipofika the faith kukusa immediately. And Yesu anasema kuna nguvu, kuna mtu kanigusa. Walipanga kumusana. Faith, faith. Na Yesu anamwangalia anambia, nenda zako, imani yako imekuponya. Hamna wagonjwa pale. Inawezekana walikuwepo wengine wanasema, "Yes, ndio tumewaleta. Tumesikia unapita, tumewaleta. Waombe basi." Huyu akusubiria kuombewa, alienda mwenyewe kukusa. If you know the source, you take it. Hallelujah.
imani kubwa. Lakini alipata taarifa jamaa anapita. Mwingine ni Bartimaeus. Vipofu wote wasikia, oh, mlango Yesu, Yesu, jacha Yesu. Anayepita hapa nani? Ndio Yesu. Sasa leo hapa nisikosee. I know nikiita atasikia. Alikuwa anaitwa na weki pale. Yesu, Yesu, Yesu nione basi. Yesu nitoe. Yesu katisha basi hata mtaani kwetu. Yesu tuna maombi. But this guy said no. My faith will rise. Akapiga kelele. Yesu mwana wa Daudi. That was remarkable. Asilimia 99. Yesu akaongea neno moja. Unataka kufanya nini? Kuona. Nani amepambana? Unafikiri angekaa pale Yesu angemponya? Halo? Halo? Unafikiri angekaa pale Yesu angemponya? So we need to be smart. Mungu atusaidie sana. Lakini yako majitu yenye imani strong kama Ibrahimu. Unaambiwa leo unakaa miaka 25. Unaweza? Maanake toka tumekutabiria Bwana atakutendea maajabu hata mwaka haujaisha. Kelele unazotusumbua. Mbona haitokei? Mbona haitokei? Wewe wenzako wamekaa miaka 25. Hapo sio lazima uolewe ukiwa na miaka 30. Sasa hiyo unaweza ukaja kuolewa na miaka 50. Na yenye ni neema. Sema amina. Mbona mwitikii? Sema amen. Yeah, unaweza ukakaa tu, Mungu nionekanie, umri ndio unaenda. Aliyekwambia Mungu anahangaika na umri wako ni nani? Pengine Mungu hataki uwe mjane. Haleluya. Yes. Yeah, it happens. Mungu hataki uwe nini? Mjane. Yeah. Anataka tu usubirie miaka yako ile michache, kwa sababu anajua ukiwa mjane una akili utamwacha. Unalawama sana. Mungu anajua. Kwa hiyo anachokifanya sasa, anakusikilizia ile miaka yako na wewe unakwenda. Ndio ili mje mfe wote. Unakaribia kustaafu ndio unaolewa. Mkifa wote Bwana ametoa, Bwana ametoa fresh mbele kwa mbele. Umenielewa ninachosema? Nini? Kwa sababu Mungu anaangalia. Mungu haangalii umri wako. Mungu anaangalia kusudi lake kwenye maisha yako, si ndio? Faith. Wewe bwana nimetabiriwa sana. Huu mwaka wa 10 huu sijaolewa. Sawa. Wewe tutafute kusudi la Mungu. Sio kwamba wote wamezuiliwa. Kuna waliozuiliwa na kuna wengine hawajazuiliwa. Mungu anataka wasubiri. Wewe unafikiri ilikuwa imani ndogo ya Nuhu? Nuhu anaamini miaka 120. Wewe unaweza miaka 120? Yaani kaanza kijana mpaka kazeeka. Sikiliza. Kuna wengine Mungu anaondoa kwenye maisha yako kwa sababu kuna wengine walikuwa meant wakae na wewe miaka 2 au wakae na wewe miaka 3. Unaling'ang'ania, niwe sasa hivi, niwe sasa hivi. Kule mbele utajuta. Sasa unaolewa au unaoa, ndio kwanza hata hamjafurahiana, linaacha ukovu. Linaacha ukovu, linakurudisha nyuma. Kwa nini? Sababu you didn't know. Mungu sajigea na wakupa watu wa wiki mbili. Sasa usiwang'ang'anie ndio uende nao miaka yote. Na wakikukataa waache waende. Wewe umepigwa kibuti cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Bado mimi na wewe, yani najua wewe ndio mpango wa Mungu. Acha ujinga. Kuna watu wamekusudiwa wakae na wewe miaka hii. Sasa wachukue mwaka wa tatu ndio utajua kwamba dunia ni ina kigeugeu. So understand the purpose of God for your life. Jamani, amen. Amen. Imani. Je, kile alichosema Mungu, do you still believe it? I'm no longer a slave to fear. I am the child of God. I'm no longer a slave to fear.
muamini Mungu kuliko uongo wa shetani. Uongo wa shetani unataka tufanye vitu kwa haraka haraka. Let me tell you, saa nyingine kuna watu hatujui, tunajikosesha baraka zetu. It takes time also to believe kwamba Mungu can do it from where you are. Mwemu nawauliza hawa kaka zenu walio watangulia, how do they live? Maisha ya mtu anayejiajiri mwenyewe ni magumu kuliko uliyeajiriwa, lakini yanalipa kuliko uliyeajiriwa. Why? Wajasiriamali wote duniani wanaishi kwa imani. Sikika, mmenielewa jamani? Haleluya. Wajasiriamali wote duniani wanaishi kwa nini? Ni mama anajaza chupa uji, hajui anaenda kukutana na nani, hajui ataambiwa nini, hajui atajibiwa vitu gani. Kikombe 200 baba, uji onja, baba onja, ndio na chupa inaisha, na chupa kesho ya pili inaisha, na chupa na Mungu anafundisha, anaongeza hatua. Haleluya, anaongezeka. Why? Ana imani. Sasa hiyo imani aliyonayo mjasiriamali ndio imani tunayotakiwa nayo tuwe sisi wa Kristo, kwamba we can believe kile alichokisema Mungu. Anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini nguvu. So I can move, in him I live, in him I move and I have my being. Ninayaweza yote, chochote nitakachokifanya kitafanikiwa kwa sababu ninayaweza. I move out boldly, ninaweza. Hey, inatokea dhoruba, wimbi kubwa, unasema wewe unibabaishi, ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Unajua kwa nini wewe una wasiwasi? Unajua kwa nini mjasiriamali anaga wasiwasi? Kwa sababu akiacha sasa ataishije? Alichonacho ndivyo hivyo, akiacha ndo ameacha. Wewe huwezi ndugu yangu, pale ulianza kutuuzia gisi, sijui unaendelea, kwa sababu una uhakika kwamba hata nisipouza kesho kuna sehemu nyingine nitaenda kupata nini, hela. Oh, no faith. So huwezi kuona kuinuka. Mjasiriamali anasema nitapambana, jua kali. Mmeona, mmeona wale wanaotembeza mashati barabarani au korosho au karanga, njia zote za posta, they don't give up. Tomorrow you will see them, they are walking. Sasa Mungu anawafepa. Wanaoumwa ni wote wanaotembelea magari, sema amen. Shika, unanielewa? Wale wote korosho shingapi? Huyu mgonjwa, ukienda kupima huyu ni mgonjwa, japo ana gari huyu. Sasa kwa sababu yeye hai, Mungu amempa kwanza neema nyingine. Unaona mambo ya imani haya, Mungu anamuongezea uwezo. Sawa, kwa anatembea korosho, siko za 500, siko za 2000, nikupe ngapi? Nikupe ngapi? Eh, kwanza ana raha na anachokifanya, umenielewa? Halafu hawazi daladala, yuko tayari kutembea kutoka posta mpaka Mwenge, hana shida, anajikuta tu amefika, na Mungu anaweka wepesi kwenye miguu. That's how it works. Alafu sadiki anajisikia sasa, sasa hivi wateja wako Mwenge, ngoja niende Mwenge. Fika Mwenge sasa, au niende Mbagala, kesho yuko Mbagala. You understand? Faith. Wewe ndio maana ukikutwa na dhoruba kidogo tu unasema, uko wapi Mungu? I thought you love me, I thought you would care for me, but why? Why? Foolish. Una imani, unasema mtumishi ujui tu, tumeambiwa to rise and shine, make up nini tena ile rise up, sijui nini eh. If you don't have faith, Mungu hana furaha na wewe, na Mungu anataka mijitu inayo dare, kwa sababu faith is action. Now, I want to tell you, if you have a program, go for it. Mbona msemi amina? Hiyo ndo imani. Usianze ka, oh, ni wewe au sio wewe. Go for it. Take it. The kingdom. Tunatakiwa to manifest Christ, to dhihirisha ukuu wa Mungu. Unakaza sana. Niko
wiki ya 50 maombi ya Danieli siku ya Yohana Mbatizaji hapa, nataka kujua nikalime nisilime. Acha ujinga, chukua mbegu nenda shamba kalime HC, ili eneo liko tu. Nyinyi walimu, njoo mwanze tusheni hapa, watoto wapo, you make money. Ile mnasubiria Mungu emwombea Mama Samia Suluhu. Sasa hivi ndio kwanza ana kazi ya kuhangaika na mabalozi, mpaka wewe uje uwe balozi leo. Wacha ujinga, come here. I say tumefungua tuition center, they see you are wasting your time, but there is grace in that. Remember, God has given us all the grace. Why? Ametupa neema yote itusaidie katika kila wakati, ili tuwe na kitu cha kufanya jambo jema. Jambo jema tunalifanya kwa nani? Kwa Bwana. Check out hapa papo, fika, vitoto vinakaa, viti vingapi vile unaona viti weka nasa, mnakaa tu walimu mko mnasubiria Bwana ashushe mana kutoka mbinguni. Mpewe huko nyuma kuna ofisi, uje mfundishe fundishe hapa, tuwadai kodi nani, zibeza ofisi hapa, mimi niwe nakaa ofisini, afu je mnaendelea na wanafunzi wenu sawa? Sio maisha yanaendelea. I started that way. Nilianza kufundisha mwanafunzi mmoja tuition, na nalipa ada 2000. Yaani mwezi mzima, sio wiki, mwezi mzima 1000 hizo, na akileta hiyo 2000 inaisha saa hiyo, maana yake na madeni tayari. Akaongezeka wa pili, wakaniletea kesi, oh, mwalimu mwenyewe afundishi vizuri, sijui nini na nini, kumbe anataka tu kuondoka na hela yangu. 6 months mwanafunzi huyu. It takes place. Baada ya muda ya kizunguzu. Unaona sasa? Hey, quiet. Shh. Makwenzi yako jirani, sasa nimeacha. But if you have that favor, karibuni. Dili, nimetoka madhabahuni. Hallelujah. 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 Faith. Imani haianziaki kule juu, inaanzia hapa chini, lakini yenye uwezo kama wa kule juu inakuja. Mbona hatuoni mafanikio wewe baba? Mbona unajichosha? Unaambia wait and see. Mbona hivi wewe, si ni kama akili yako haizunguki? Naambia wait and see. Siku moja unakuja hapo unashuhudia. Bwana asifiwe. Wale walikuwa wanasema mbona hatuoni? Mimi naomba hizi speaker, nimeagiza speaker kutoka Ujerumani, speaker moja ni milioni 8. Sasa hizi naomba tu mchungaji, kama unaweza ukawapatia watu mtumishi kule kijijini. Amen. Amen baba. Watu wanashangaa. Ni yule yule. Ni Jovia yule. Yale yaliyokuwa yanafikiria yamepata, yanakuja yanatoa 10,000 kwa nonsense. Hallelujah. Sijui mnanielewa. Yaani leo nimeona tuzungumze kitaratibu. Si asubuhi nimehubiri sana. Tuzungumze kitaratibu. I want that.
ufalme wa Mungu na uwe ndio Kristo. Hivi mnafahamu hatuna hela? Yaani tuna hela? Ila hamna. Hapa tukitaka kesho tusije kanisani. Kesho Jumapili ijayo jitahidi uje na 10,000. Tutakuwa na changizo maalum, uje na kila mmoja aje na 10,000. Amen. Na uhakika watakuja wawili au watatu. Wengine mtatoa wapi hiyo 10,000? Kwa mwaka wangapi? Watatu. Mimi nilianza kupiga tuition nikiwa mwaka wa kwanza. Yaani mimi mwaka kwanza ninakuja chuo mimi nilishaajiri watu. Afu akanibia yote. Wakanimekia afu akaondoka. Vision begins now. Unasubiria Mungu alete radi? Oscar mwanangu mpendwa. Mkono wangu uko na wewe. Kila utakachogusa nimekibariki. Alafu sikie parapanda. Kalagaba. It doesn't work. Nakutia hasira. Ndio. Saa nyingine tukasilishana. That is faith. Wakati tunamwamini Bwana. But tunataka uje uimbe, uimbe kale ka wimbo kale tulikuwa tunaimba zamani. Nimemwona anapendeza. Nimemwona anapendeza. Tuimbe nimemwona. Sasa hiyo wimbo ili inoke. Uone kweli alipopendeza. Jamani chakamke, karibu kanakoimbisha, kamemwona kweli Bwana kwenye mambo yake. Jamani haleluya. Anapenda. Sasa wewe uwezi kwa sababu gani? Hujaona. Kuna baki. Sasa wewe ameona nini? Na wewe ona kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Anasema kama tunamwendea Mungu sharti tuamini kwamba yupo na afanyi kazi bure, anawapa watu thawabu wale wanaofanya nini? Wanaompenda. Thawabu gani? Anatupa neema. Neema ni thawabu. Neema maana yake tunabarikiwa rohoni na tunabarikiwa wapi? Mwilini. Ili tufanye yaliyo ya Mungu. Imani kako kadogo au kakubwa? Sasa subiria kubwa, wakati yako kadogo uweze kutumia. If your faith is weak, you need to practice. Kuna watu wana maimani humu ndani. Hebu nipe andiko la imani linapatikana wapi? Miriam, linapatikana wapi? Waebrania ngapi? Na moja. Basi imani ni kuwa na uhakika na mambo ya tunajua hayo maandiko, si ndio? Tunajua, si ndio? Sasa exercise. Furahini siku zote katika Bwana, tena nasema nini? Furahini. Sijui nini nini. Sasa mazoezi. Sasa ile umenunishwa. Yeah, can you be happy? Hapo ndio imani sasa. Umenielewa? Kwa sisi hivi mnafahamu kuna watu tulikuwa tunaita minyama uzembe. Unafahamu zamani? Nikuta li blaza limeenda hewani, lakini unaweza ukapiga ngwale hivi kangu. Ti, afu linalia. Mimi ndio umwambia blaza. Lenye ni likubwa afu nashangaa. Ili nalo lina blaza. Kwa sababu halina nini? Misuli. Lina chakula, lakini kile chakula hakifanyiwi nini? Mazoezi. Meona gari mabausa ikitembea hivi. Oya. Shikamu blaza. Shikamu blaza. Maki unaona kile chakula
kimetoka kwenye kuwa matongetonge ya ugali ya tunapo. Yani shingo bado vile vile za shauri yako. Mimi nimeambiwa nitaweka mikono juu ya wagonjwa na wao watafanya nini? Kesho unaenda mwingine anza. Tumbo baba, tumbo tokea juu niambia. Mkono kazi kwako. I'm practicing my faith. Sasa ukikuta na wafu unasema samani ngoja nifanye mazoezi kidogo. Na mazoezi jamani. Wewe baba fufuka. Fufuka. Wakati unatoka spin wasije wakakupiga mawe. Ah, umefanya exercise. So one day unashangaa unakuwa libwana limetuna lina imani. Ndio saini sasa kina Petro wanawekewa, yani kivuli, unanielewa? Kivuli tu kinaponya watu wagonjwa. Umekuwa uki exercise your nini? Your faith. Kitu gani unataka ukakijaribishe wiki hii? Mwaka huu, mwezi huu, mpaka kitokee. Okay. Oscar, unaweza kubeba hii speaker peke yako. Kichwani, yani ukajichukulia papo ukaiweka hapo. Tujaribishe. Lakini Oscar huyu huyu ambaye sasa hivi analiona hili ni kubwa. Sasa hivi anaweza akaanza kidogo pap. Sawa? Kesho tena. Na malengo hii speaker mpaka ifanye nini? Ya, kesho tena. Leo nimefikisha tumboni. Pa. Kesho kifuani pa. Baadaye anashika. Maana alikuwa akiinama ili ajiweke kichwani anapiga mweleka na yeye kwa sababu miguu haina balance. Kumbe demo anavyofanya vile mazoezi ndio anatengeneza misuli. Sasa usiharakishe matokeo wakati una misuli. Itakuumiza. Usione wale wanabeba magunia tupia hapa. Makuli wale. Alafu anafanya vitabu. Wewe uwezi. Lakini mwenzako ndio kazi anayoifanya kila siku. That is faith. We need to activate it day and night. Hallelujah. Je, ni ahadi gani Mungu amekuahidi kwenye maisha yako? Can you practice it? What is it about business? Can you practice it? Leo unapata hasara, sema asante. Nimeongeza kamsuli kidogo. Kesho kutwa hasara kubwa, sema njoo. Una akili? Nina akili kwa sababu najua hichi ndicho Mungu alichofanya nini? Alichoniambia na nikitakuwa. Ah, mwaka unaisha. Baadaye unakuja kugundua okay. Waulize watu wanaofanya biashara. Hamna aliyepata faida siku ya kwanza. Sasa ile biashara yako linadondoka. Afu anakuja mwingine anaomba ushauri. Ah, umepata hasara milioni 6. Hiyo mbona sio kitu? Mimi nimewekeza milioni 200, sawa? Yote iliteketea kwa hiyo it's a small thing. So that, okay, na kuongezea. Chukua hiyo milioni 6 kafanye kazi, sawa? Usikate tamaa, maisha ndio hivyo. Sasa hatunaga ushauri kwa sababu si wenyewe majanga. Mungu atusaidie kwa jina la Yesu to practice our faith. Sema amen. Mbona msemi? Sema amen. Hallelujah.